sio mateso bwana. Haleluya. Amen. Ukristo sio kuishi kwa mateso, ndugu yangu. Beba msalaba wako. Jitwike. No. Hakumaanisha msalaba ujitwike ni mateso. Alimaanisha ibebe imani ya kifo chake. Tembea ujue ya kwamba alikufa kwenye msalaba. Tembea ukijua kwamba alichukua mateso yako. Tembea ukijua kwamba aliacha yote akaja kwa ajili yako duniani. Sema amina. Na ndio maana alisema mtapewa hapa duniani mara 100 na mbinguni uzima milele. Hakutuambia tupewe mara 100 duniani mabaya. Maana wanafunzi walimwambia, Bwana, tumeacha vyote tukakufuata wewe. Je, tutapata nini? Akamwambia mtapewa duniani mara 100. Mara 100 hujafika hata wewe sahihi hapo. Lazima upate mara 100. Sema amina. Amina. Ukristo sio dini. Kwamba lazima niwe mtu wa dhehebu fulani. Ukristo ni kumkubali Yesu kwa mwokozi wa maisha yako. Basi. Haleluya. Uwe unaabudu huku, unaabudu kule. Uwe unamwamini Yesu kuwa ni Bwana na mwokozi wa maisha. Mimi nasemaga dini ni nyumba za kupanga. Unaweza kama umepanga nyumba lakini hamna choo wala umeme. Na unalipa kodi ya nyumba. Kuna mwingine analipa kama wewe kodi ya nyumba pale na ana umeme na ana choo. Sasa wewe kaa kwenye hiyo kwako, hakuna umeme na hakuna choo. Ukiubana na tumbo usiku unaenda kwa jirani, nisaidie. Yoga jirani yako mwambie wewe dini weka pembeni. Mpate Yesu kwanza.